Rais Ruto atoa habari nyingine akiweza kuituma moja kwa moja kwa vijana wa Gen Z kwa jumla. Katika mahojiano yaliyokuwa yanafanyika, Rais Ruto aliahidi kwamba ataheshimu vijana wa Gen Z, pia akisema kwamba ako tayari kuweza kuheshimu kila kitu ambayo itaweza kupendekezwa na vijana wa Gen Z. Bila shaka pia maneno haya yalizungumzwa. It is not good to be brutally honest. I will never say anything that is not factual. Rais Ruto aahidi vijana wa Gen Z na Wakenya kwa jumla kwamba kuanzia leo hatawahi danganya. Atakuwa anafanya kitu ndiposa aweze kuzungumza. Hatakuwa anasema kwamba ametenga, atatenga ama ameweza kuweka mabilioni fulani, na basi Wakenya kwa upande mwingine wanapata kwamba Rais Ruto bado hajafanya lolote. Ameweza kuahidi vijana wa Gen Z kwamba mambo yao yote yataweza kutekelezwa. Fahamu kwamba siku ya jana vijana wa Gen Z walijumuika kwa mtandao wa X, ambapo walijumuika kwa wingi zaidi. Walipia waweza kumulizia Rais Ruto maswali mengi, maswali ambayo Rais Ruto waliweza kuwajibu, na pia wengine walikuwa nasema kwamba Rais Ruto awache kuzidi kutumika vibaya, sababu walimchagua kiamini kwamba angetinda. Zidi kufuatilia habari za Msingi News. Jina langu ni Collins Kebaso.